السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وبعد. وفضل za Allah subhanahu wa ta'ala ametufikisha katika usiku huu ambao ni usiku wa pili ndani ya 10 la mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema yote ambayo tumeyafanya kuanzia kuingia kwa Ramadhani mpaka leo hii, kama ambavyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuupata usiku wa cheo, tuweze kupata kheri ambazo zinapatikana ndani yake, kama ambavyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika waja wema ambao wanamtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kufaulu. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba miongoni mwa sababu za kufaulu mja ni kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sababu za kufanikiwa katika mambo katika maisha ni kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, na yule anemtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuwa na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule ambaye atajiweka mbali na utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala, atajiweka mbali na kitabu chake Qur'ani, akaacha kujikumbusha kupitia Qur'ani, akaacha kujikataza kupitia Qur'ani, basi huyo mtu Allah subhanahu wa ta'ala atampa adhabu hapa duniani kabla ya kesho akhira. Wal'iyadhu billah. Hii ni adhabu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa man ya'shu an dhikri ar-rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Subhanahu wa ta'ala anasema, yule atakayeupuuzia utajo wa Allah ar-Rahman, wa man ya'shu an dhikri ar-Rahman, yule atakayeupuuzia utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni Qur'ani, mtu akaipuuzia Qur'ani, akawa hataki kusikiliza Qur'ani, hataki kuisoma Qur'ani, hataki kuwaidhika na Qur'ani, mtu akawa hataki kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anashughulika na mambo mengine, basi adhabu yake mtu huyu duniani hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nuqayyidhu lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Kwa ajili yako, na nyinyi mnafahamu kazi ya shetani. Imamu wa kwanza hapa ametusomea kazi ya shetani. wa subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhan nasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna ash-shaytana kana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ndio kazi ya shetani hii. Kwa hiyo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea shetani ndio akuendeshee mambo yako, basi jua shetani atakupeleka katika moto wa sa'ir. Wal'iyadhu billah. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar wama qarraba ilayha min qawlin aw amal wa nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin aw amal. Miongoni mwa faida kubwa za mtu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa karibu na Mola wake. Miongoni mwa faida kubwa za mtu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa mbali na shaitani. Kwani ukimtaja shaitani, ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa wakati huo unamwadhibu shaitani. Na maana ya kinyume na haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mtu atakapomtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyojiweka mbali na shaitani. Kama unasumbuliwa na matatizo ya kishaitani, basi dawa yake ni kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unasumbuliwa na shaitani, ukiingia kwenye darasa unasinzia, ukitaka kusoma Qur'ani unaona kichwa kimekuwa kizito, basi dawa yake ni hiyo Qur'ani. Kuna baadhi ya taarifa tunazipokea
kutoka kwa baadhi ya Waislamu wakisema ya kwamba akishika Qur'ani kusoma basi huwa anasikia kichwa kimekuwa kizito na anasikia usingizi umemfunika, anatamani kulala. Kwa hiyo mwisho wa safari anaacha kusoma Qur'ani, anaona raha yake ni kufanya mambo mengine, lakini akishika Qur'ani anaona uzito mkubwa sana. Basi dawa yake, dawa ya kuondoa hali hiyo ni kusoma Qur'ani. Yani hii haitofautiani sana na msemo wa Waswahili wanaposema dawa ya moto ni moto. Yani dawa ya huyo shetani ambaye anakutia uzito kwenye kichwa chako, anakutia maumivu ya kichwa, bali inafikia wakati huyu mtu anahisi kana kwamba ikiwa ataendelea kusoma Qur'ani basi kichwa kinapasuka. Anafikia katika hali hiyo. Kwa hiyo anaogopa. Dawa yake ni kuisoma hiyo Qur'ani, kwani hizo ni vitimbi vya shetani. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna kaida shaitani kana dhaifa. Vitimbi vya shetani ni dhaifu sana. Udhaifu wake ni upi? Ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ile shetani anadhoofika. Kwa hiyo ukiwa utaisoma hiyo Qur'ani ambayo unaona ni tabu kuisoma, ile hali itaondoka. Hata kama utaona kichwa sasa ndio kinapasuka, basi na kipasuke, kwa sababu kinapasuka kipindi unasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakitopasuka, hakiwezi kupasuka, isipokuwa atakayepasuka ni huyo shetani ambaye anakuzuia wewe kusoma Qur'ani. Kwa hiyo maneno haya yana maana pana sana. Dawa ya kumzuia shetani anayekuzuia kusoma Qur'ani ni kuisoma hiyo Qur'ani. Dawa ya kukupa wepesi wa kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuendelea kuisoma hiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa ya kukupa wepesi wa kuswali tarawih na kuamka usiku ni kuamka usiku kuswali tarawih. Hiyo ndiyo dawa, na hapo utakuwa umefanya jihadi kubwa sana, ile jihadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha sisi tuifanye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba yule ambaye atapambana kwa ajili ya njia yake hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa malipo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ballighna laylatal qadr, Allahumma ballighna laylatal qadr birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal salatana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Unafuatilia channel ya Al-Muzan Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.